Habari wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nitaenda kupika moja ya chakula ambacho ni haraka kuandaa. Nitaanza kwa kumenya ndizi na nimetumia ndizi mzuzu au mkono wa tembo. Chakula hichi unaweza kukitumia kama kifungua kinywa, chakula cha mchana au chakula cha usiku, ni vile utakavyopenda. Na kwa chakula hichi ukitumia ndizi ambazo zimeiva kama hizo za kwangu inakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya kumenya, nitaanza kukata vipande, na kwenye kukata vipande utakata staili unayotaka wewe au ukubwa unaotaka wewe. Mimi nilipendelea kukata vipande kama hivyo. Kwa kama utaona vidogo, unaweza kaongeza ukubwa unaoutaka. Kama ni mara yako ya kwanza kuona chaneli yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili nikutupia video mpya uwe unapata taarifa. Baada ya kumenya ndizi, nitaka kwenye bakuli na nitaka chumvi kiasi tu. Tachanganya vizuri. Ukiweka chumvi huwa inaleta ladha fulani hivi nzuri kwenye ndizi zako. Baada ya hapo, nitaweka mafuta kwenye pan au kikaangio na nitaacha yachemke. Yakishachemka, nitaanza sasa kuweka ndizi kwa ajili ya kuzikaanga. Moto weka ambao ni saizi ya kati ili usiunguze. Nitakaanga ndizi mpaka zilete rangi nzuri kama hiyo, na nitageuza upande wa pili. Kama upendi ndizi zako ziwe zina rangi kama hivyo, unaweza ukakaanga tu. Zikiiva unazitoa na hazichukui muda mrefu. Hapa za kwangu zipo tayari, nitazitoa kwenye mafuta na kuziacha pembeni ili zichuje mafuta. Baada ya ndizi kuiva, nitaanza kuandaa mayai. Nitayagonga hivyo na kuyapasua. Na kwenye chakula chetu cha leo ni kinapendezea kuliwa na mboga ya mayai, kama tulivyozoea kuita hivyo. Kwa hiyo utachanganya vizuri, au wengine wanaita mayai ya kuvuruga. Na kwenye kupika mboga yetu ya mayai, nitatumia kitunguu maji, nyanya, hoho na viungo vingine. Hapa nitaweka vile vitunguu hivyo vikatakata kidogo kidogo kwenye mafuta. Nilipunguza tu mafuta yale nilokaangia ndizi, na nitavikaanga vilainike. Vikishalainika, nitaweka kitunguu saumu kijiko cha chai. Nitakichanganya vizuri na chenye mpaka kilainike. Kisha nitaweka nyanya, na nyanya mimi nilimenya na kukata vipande kama hivyo. Kama upendelei, unaweza kuzisaga tu na hamna shida. Hapa nitaacha kwa dakika 5 ili nyanya ziive. Kwenye upande wa viungo tena, sio lazima utumie vya kwangu ninavyoweka mimi, unaweza kutumia unavyopendelea wewe, ni sawa. Hapa baada ya dakika 5 nyanya zipo tayari. Nitaweka chumvi ya kiasi pamoja na sotojo cubes moja. Nitachanganya. Nitaweka pilipili manga nusu kijiko cha chai. Nitachanganya pia vizuri. Alafu nitaweka hoho. Baada ya kuchanganya, kisha nitamalizia kwa kuweka mayai. Na hapa nitaacha kidogo yawe kama yanakauka, afu ndo nitaanza kuyachanganya. Pia kama upendi ya kwako uyavuruge au uyachanganye, unaweza kupika kwa mfumo ule kama wa chapati, pia ni sawa. Yaani iwe vipande vikubwa vikubwa. Baada ya kukaka kidogo nitachanganya. Mimi napenda kuchanganya mpaka mayai yangu yakauke kama hapo, na hapa chakula kipo tayari. Usisahau kulike video hii, acha comment hapo chini. Tukutane kwa mapishi mengine, kwa heri.